for a gift. I put diamonds on your wrist. Sasa unaonaje mtu kama mimi kuishi na mimi sijui utanielewa, mimi ni mtu wa pikipiki, mahitaji yangu ni kidogo, unaweza taka niishi nawe? Sawa pia. Na nikuulize, wazazi wako wataleta shida? Sina wazazi. Alafu kwani walienda? Walididi, sasa naishi na shushu, alafu tena shushu zinana cha kunisaidia. Sasa sijui tena namba ya simu ndo nikupigia baadaye. Sasa tupe 0740 600. Sawa, si ndakupigia baadaye. Umeniambia unaitwaje? Irene. Sawa, ndakusave alafu tutaongea baadaye. Sawa. Umesema umefika? Kwetu tu ni hapa. Okay, acha mimi niende hivi, ndarudi baadaye. Sawa. Tutaongea. Nilikuwa nakusikiza. Nilikuwa naongea na
saa gari wa gari kwa aje sasa. Pileko basi uko garage. Wazi. Tuangia saa ingine. Saa ini kubisi saa hii. Wazi. Yeah, rada baba. Rada. Yo mami hapo. Sikini mniga ameenda hivi ameharibu gari. Kupala. Saa ananiambia nilipe ndani ati ni pesa nyingi. Anadai ngapi? Ati kapa kinde bro. Kinde. Sasa nilikuwa angalia hii mali hapo. Ndio sasa nilikuwa nimefeza sasa so nacheki. Kazi mzuri baba. Sasa wamekaa hivi wameweka aje. Ati fence ni the most. Mimi nikamwambia aje. Ndio. I got the bag. I got the bag. Sasa niko nakwambia je bro. Ona hizi dozi zimeingia aje saa hii. Angalia tu hizo mesa. Na hii menza yako. Wewe Sauli shika mangapi? Bro hii hadi atusiongee hii. Ala. Mimi tu ni pesa tu. Sasa ukidai hiyo form sasa. Hiyo form sasa wewe ukidai tu wewe tu ni chore tu pesa. Ah lazima ni kutrace. Uni trace ya chini hapa. Kwa mali baba. Baba. Mpaka tu. Chiki hadi. Nishaomoka bro. Alo si ni sawa. Ah bro, I got you. Siwezi kusahau. Tupatie hiyo basi. Sasa huko huko na bro bana. Sasa tukurudi. Kwa market. Hey. Hey, wewe mwenye umevaa hicho unaongelesha. Hey. Hata kama sina pendo ile mtu wangu aitwa nini? Ewa boda ana shida. Mtu ashakosa. Excuse me. Hey, utaniletea. Unaweza kufika nani hapa wewe? Unapenda social na mimi sitaki. Hata kama unasema sio kama mwanzo kama hivyo. Ndio fanya mtu wako na ndio. Ana shida, pesa ni yake. Ngoja time yako ikifika. Sasa nini? Time yako ikifika utaenda uonyesha wako na pesa. Gani? Lakini siku anataka jiwe umesema tuende. Acha hizo, enda nao. Twende basi. Aende. Gani?